alifariki hapo hapo kwa sababu zile maambulance za kusaidia mtu zilifika nyuma sana. Ah, baada ya hapo imepita miezi mingapi mpaka msiba huu? Miezi miwili na nusu. Ah, poleni sana. Ndani ya miezi mitatu misiba miwili. Bana Kongo. Ni vituko, vipaji na maisha ya wakongomani Marekani. Brother, mambo vipi? Upo mzima? Salama, uzima upo? Ya, uzima upo. Ah, bwana, kwanza pole, poleni kwa msiba. Ya, tumisha pole, mdogo mdogo tu. Ya, da, poleni sana. Kwa hiyo, huyu ambaye amefariki, wewe ni nani yako? Huyu ni mdogo wangu ambaye ananifuata mimi sasa. Oh. Na wewe jina lako unaitwa nani wewe? Mimi jina langu halisi mimi ni Kizungu Bagula. Kizungu. Mzaliwa hapa, yeah, mzaliwa pale Tanzania Nyarugusu pale Kigoma. Oh. So yeah. Nyie katika familia mlizaliwa watu wangapi? 9 ndio tulizaliwa. 9 na huyu ambaye amefariki ni mtu wangapi? Huyu ni watano. Ni watano. Yeah. Na nyie mmefika Marekani mwaka gani? Mshinga wa Marekani mwaka 2018. 2018. Ndio. Asili yenu ni Kongo? Yeah, ni Kongo. No, 2018. Maana mpaka sasa hivi Marekani mna miaka 6 Marekani. Yeah. Mm. Kwa hiyo mnaishi Tennessee, mnaishi Memphis au Tennessee? Memphis, Tennessee. Yeah, tunaishi hapa Memphis, Tennessee. Ndio tunaishi familia nzima, babangu ndiko Afrika. Au kumlifika na mama yenu peke yake? Yeah, na bibi yangu. Kwa hiyo familia zenu mnaishi pamoja familia nzima? Yeah, familia nzima tunaishi pamoja. Ta, poleni sana. So imekuwaje bana, nimesikia kwamba huu mwaka umepoteza ndugu zako wawili. Kwanza huyo wa kwanza ambaye alifariki miezi iliyopita alikuwa ni nani? Huyo ambaye alifariki ndio alikuwa nani, brother wangu mkubwa yani. Wa kwanza. Pili mfamilia. Jo, yeah, mfamilia yetu wa kwanza ni mwanamke, kisha huyo wa ndoa aliendaga wa kwanza. Kisha mwingine kaka yangu, kisha mimi na huyo mwingine wa ndoa ametoacha leo. Da. Poleni sana. Kwa hiyo yule wa kwanza tatizo lilikuwa ni nini mpaka alifariki? Yeye naye alifanyaga tu ajali ya gari usiku, alikuwa anaenda kama kupeleka mtu huko. Alikuwa anafanya Uber? Hapana, yani alikuwa na sehemu anaitwa. Akaendaga huko kisha aka wrong njia. Akakutana na gari gari zingine. Oh, alienda long way. Yeah. Mule sasa makutaka kujisaidia ndo akaenda kupitiliza hadi kwenye mti. Na akafariki hapo hapo, alifariki hospitali. Alifariki hapo hapo kwa sababu zile maambulance za kusaidia mtu zilifika kwa nyuma sana. Da. Yeah. Na baada ya hapo imepita miezi mingapi mpaka msiba huu? Ilipita kama miezi miwili na nusu. Na ni miezi miwili na nusu na. Na poleni sana. Ndani ya miezi mitatu misiba miwili. Yeah. Poleni sana. Na huyu sasa ambaye amefariki sasa hivi, jina lake anaitwa nani? Ni Dosa Kalala. Dosa Kalala, ambaye kazi yake ilikuwa ni nini? Yeah, kazi yeye alimalizaga masomo mwaka jana. Sasa hivi alikuwa anatumika tu kazi za kawaida. Lakini pia nimesikia alikuwa anaimba. Anaimba ni wewe au ni yeye? Hapana, yeye alikuwa anaimba. Yeye alikuwa anacheza mpira na kwenda kazini. Mwandoa animbaga hapa ni mimi. Da. Na ilikuwaje yani mpaka msiba ukatokea? Nipe na story, yani ilikuwaje? Yaani tuseme kulikuwa kijana mwandoa alikuwa anaishi hapa kwa Tennessee. Ipindi tunafika yani mwaka 2000 kama na 18 hiyo. Ndio. Tunafika hapa. Sasa huyo kijana akahoa. Ye kuhoa, akamaga saa huko wapi huko, Nashville. Kwa ama Nashville, akasema sasa aja sana mimi sasa nifunge harusi. Sindo akawaalika sasa watu wa kutoka hapa Memphis. Na umo, kati hao watu ndo alialika na mdogo wangu na alikuwa emo. Ndiye. Wale ambao wataenda kule, wa densi na nini, mambo kama hayo. Ya, ye na alikuwa emo mdogo wangu. Waliendaga vizuri. Wakaenda, wakafika kule, wakamaliza kila kitu fresh kabisa. Ile muda sasa wanaanza rudi kuja nyumbani. Yaani banawakia na dakika kama vile 45 wafike nyumbani. Kwanza nani kwa gari yao kwanza ilianza kuharibikia njiani. Kwanza ikaanza toa mioshi, wakapaki pembeni. Wakaipoza kwa gari tena wakawasha. Wakaanza kwenda tembelea na emergency.
wako mu emergency tu shaki kama alikuwa amesinzia kama alikuwa amefanya nini akakuya akawapitua kwa nyuma. Kwa hiyo ina maana kama alikuwa kwenye emergency na maana ni walikuwa wanatembeza taratibu. Yeah, yani walikuwa wanatembeza taratibu sasa sijui kama wa track naye kama shida yake ilikuwa nini. Labda pengine mtu wa track alikuwa yuko speed kubwa sasa kwa sababu alikuwa slow unajua ni highway. Yes, ndogi si huwa na driver alisema alikuwa na speed kubwa. Ndo akakuja na kuwapitua kwa nyuma na yeye mdogo wangu alikuwa lala kiti cha nyuma. Wa kufunga hata mkanda. Akakufunga hata mkanda. Ya ndo ile trunk ya nyuma ile nayo ikaingia kwa ndani ikaenda mbamiza. Ikamtingizisha ubongo wake ndo kanani ukafeli. Na kwa aliumia kichwani. Aliumia kichwani ya. Yaani ubongo ndo umesababisha kifo chake. Na kwenye gari walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu watano kwenye gari. Aliyefariki mdogo wako peke yake. Mdogo wangu tu peke yake. Na wote wametoka wako sawa. Yaani yeye tu ndiye amefariki. Si kwa sababu kufunga mkanda. Yeah. Da, poleni sana bro. Na sasa msiba unafanyika wapi msiba? Msiba utafanyika hapa Memphis hapa Memphis Tennessee kwa dada yangu. Sasa hivi bado ndo wanafuatilia mambo ya unajua mambo ya kanisa nini na nini kisha watatangaza tarehe na mambo kama hayo. Ndio. Yeah. Kwa lakini msiba uko hospitali bado mpaka sasa hivi mko hospitali. Yeah. Da, poleni sana bro. Asante sana. Eh bwana, sisi nashukuru sana kwa taarifa na wana Vipaji TV natakieni pole ndugu jamaa na marafiki ambao mmefikwa na msiba huo. Mungu amjalie apumzike mahali pema peponi. Lakini pia tutazidi kujuzana taarifa zile ambazo zinaendelea ili tujue tuwafikishie pia watu. Poa poa. Mimi nashukuru sana brother na pole sana. Asante sana. Bana Kongo. Ni vituko, vipaji na maisha ya wakongomani Marekani. Subscribe sasa katika channel ya Vipaji TV.